Halo, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa kujoin SciTalk. Na kwa kipindi hiki cha kwanza nitapenda kukuelekeza jinsi ya kutumia SciTalk na jinsi ya kuelewa kitu kimoja cha muhimu sana ndani ya SciTalk. Kwa kifupi, SciTalk ni social media ambayo imekwenda mbele zaidi na kutambua muda wa users, yani watu wanaoitumia platform. Tofauti na social media zingine, tuna socialize, tuna upload photo, tuna share, tuna comment, lakini hakuna ile warning system yoyote. Ni sawa tuna socialize, lakini inakuwa vipi sasa ukutana na social media nyingine ambayo unaweza kufanya vitu vile vile, uka upload photo, uka comment, uka like, uka invite friends, na bado ukaweza kupata vitu ambavyo vitakusaidia ku spend ndani ya platform ama kupata vitu kabisa physically ndani ya platform. Sasa kwa leo nitapenda kukupitisha moja kwa moja kwenye hii platform yetu. Ukiangalia kwa haraka haraka SciTalk, utaona kwamba kuna community na kuna vitu vingi sana hapa juu kwenye hii address bar hapa. Lakini katika hii video ya kwanza nitapenda nikupitishe kwenye section moja inaitwa community na section ya pili inaitwa points. Katika section ya community nataka tu nikwambie kwamba tuna kitu kinaitwa home. Home ni place, ni sehemu ambapo unaona update za marafiki zako wote ndani ya platform. Lakini pia hapa hapa ndani ya home kuna option ya ku share status, yani let's say una kitu chochote unataka kuandika ama unaweza ukashare link. Let's say umeangalia video YouTube, umeona ni nzuri, unataka kushirikisha marafiki zako, unaweza ukaupload photo pia. Let's say una picha yako binafsi hapo, umepata quote yoyote nzuri unataka kuishare, unaweza ukaupload video direct na unaweza ukauliza swali. The same ndani ya platform unaweza ukaenda kwenye wall ya rafiki yako ama kwenye status updates ama kwenye new feeds, ukashare, let's say ukalike kitu alicho comment ama ukacomment mwenyewe ama ukatranslate. Yani social site with the multilingual platform, yani kwamba kuna yani lugha zote zinaruhusiwa kuelewa, yani tunaelewana kasoro lugha za kienyeji zaidi. Lakini pia let's say umeipenda hii status, unaweza kufanyaje? Ukaishare kwenye wall yako. Sasa wakati unafanya hizi activities zote, nini kinakuwa kinatokea? Wakati unafanya hizi activities zote za kushare status, kushare link, kushare labda videos, kucomment, kulike, push na vitu vingine vyote, unakuwa una generate points. Na hizo pointi zako unakuwa unaziona kwenye hii section. Kwa mfano mimi hapa mpaka sasa hivi na point 2018. Sasa hizi points zina maana gani? Hizi point kila zikifika 1000 unaruhusiwa kuzibadilisha na kuwa credit. Credit nitaielezea kwa kina katika video namba 2 ambapo nitakuelezea sasa wewe ukipata hizi credit, SciTalk credit zitakusaidia nini ndani ya platform. Usikose kuangalia video namba 2 ambapo nitaeleza kwa kina kuhusu credit. Tuendelee na section hii ya community kwanza. Katika community ukiangalia hapa, wakati nachukua hii video rafiki zangu walikuwa online walikuwa 46 na ninaona hapa, let's say hapa kuna Cosmos. It means naweza nikaenda kwenye profile ya Cosmos, naweza nika click chat, nikaanza kuchat na Cosmos, ama naweza nikamuinvite Cosmos kucheza game. Let's say kama Cosmos ni rafiki yangu ambao tunapenda games, tunaweza tukalikana, tukaenda tukajichallenge kucheza game. Sasa point ni nini? Kama nilivyokuambia, point hii inakupa wewe uwezo wa kuwa rewarded ama kuwa kuzawadiwa na platform. Kila chochote unachokifanya kinakuwa kina pointi yake. Mfano tukiangalia kwa haraka haraka hapa kuna pointi zimeandikwa. Mfano kitendo cha wewe kujiunga SciTalk mara ya kwanza, first login inakupa pointi 100. Ukijaza ile profile na cover photo yako unatengeneza pointi 200. Ukiconnect SciTalk na Facebook pointi 100. Ukidownload SciTalk app kwa ajili ya simu pointi 100. Kwa nda, kitendo cha wewe kujoin once unakuwa umetengeneza pointi 500 immediately. Na section ya point inaendelea kushuka chini sasa kwenye zile daily activities. Yaani daily activities manake nini? Kila siku ukilogin SciTalk una 10 point. Ukialika rafiki yako kupitia link yako, kuna video kwa ajili ya kualika marafiki utaiangalia pia, unapata point 50. Rafiki yako akijaza profile na cover photo yake una point zingine 50. Na any other activities, hem cha kufanya tembelea SciTalk, nenda kwenye section ya point, soma kwa kina haya maelezo kwamba kila activity ina point kiasi gani. Na once zikifika point 1000 unazigeuza zinakuwa nini? Zinakuwa credit. Baadaye kwenye video namba 2 nitakuelekeza credit ni nini na unaweza kaitumia vipi credit. Lakini kabla sijamaliza hii video namba 1,
ni kwanza tuangalie pia section kwa, kwenye profile. Kwenye profile kama ukiangalia hapa kuna cover photo, unaweza kaibadilisha anytime, na hapa kuna profile photo, unaweza kaupload anytime, na ukishuka chini utaona kwamba kuna friends wangapi so funny now, groups na vitu kama hivyo, status update ndio share, labda na yeye pia unaweza ukaiona. Kwao karibu sana, endelea kujifunza, usikose kuangalia video namba 2 ambapo nitakwambia matumizi ya credit, na hizo credit unazipata free kwa kuwa active member ndani ya site. Asante na karibu sana.